Umesema ukurasa? Tafuta tu. Endelea. Kweli. Sijui imekuwaje lakini haikupata kutokea hivyo licha minong'ono yote iliyokuwepo. Ile unyapaa ulimfanya Yona kupokea ulevi kwa mikono miwili. Kutokana na ulevi, alianza kumpiga Sara kitendo cha mbwa. Ukurasa wa kumi. Jina watatu kutoka chini. Hawa wametoka mbali. Upo wakati hakuna aliyeamini wangeishi pamoja. Pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara tena kipigo cha mbwa hasa alipokuwa amelewa. Mara kadhaa alimwagiwa maji baridi kumrejeshea fahamu. Yona pia alifutwa kazi kwa sababu ya ulevi. Ukurasa 59. Azina wa kwanza. Fahamu. Babaye, mimi nashangaa alikuwaje akiwa mwalimu Sara anadadia. Alikuwa mwalimu hodari wakati wake. Watoto wakipita naye akipata zawadi mzozo kutoka kwa wazazi na serikali. Asna, sasa ulevi tu ndio ukamharibia sifa zake. Sara, ulevi, ulevi mwanangu. Gongo lili ya meza madili yake kimya kimya na taratibu, uwajibikaji ukawa umeponyoka na kuteleza kama sabuni ya upofu nyingi na kumwacha na kisogo chake tu. Moyo wa ualimu wake au pigi ndani yake. Ulevi uliyameza maadili ya Yona na kumfanya uwajibikaji wa familia yake. Katika jamii yoyote ile, uraibu wa pombe uliopindukia unaweza kuwa chanzo cha matatizo mengi katika familia. Yona anafutwa kazi na kuingia katika lindi la uchochoro. Ukurasa 62. Mwisho wa kwanza. Yona kwanza kutoka juu. Haikuwa mara moja unavyofikiri. Ilianza pale jioni. Mwenzangu alinipa mvinyo kunirai kuanza ulevi. Mwanzoni nilikataa lakini wakanizidi maarifa. Basi polepole nikaanza kushiriki lakini kwa kuficha. Nilipotumwa kufanya kazi na kuanza kuipitia mitihani ya familia, ulevi ukageuka uraibu mpaka pale ulipofika kunifanya mtumwa. Anaanza kumdhulumu mke wake hadi kumsababishia maradhi ya moyo. Kwa kifupi, pombe inavuruga maisha yake kama mfanyakazi na kama mume aliyetegemewa na jamii. Ukurasa
46. Neno la kwanza kutoka chini. Mimi sitaki ili nikukosanishe wala kumjia mama ama bibi kwa sababu kumbuka daktari ameshauri kuhusu ugonjwa wako. Mkutano tulioshuhudia baina yetu hasa labda kumpeleka ndio kila wakati imezaa matunda ya ugonjwa wa moyo. Kifunzo kwetu kwamba amani na utulivu kwa fikra ni lazima kubwa ya ustawi, japo wengi wetu hatufahamu hivyo. Kimya, nimejifunza kushukuru na kwa kila kupatacho hata kiwapo kidogo. Yaani moyo wangu umeridhika kwa kubwa. Kimya, basi mama leo utaondoka, akiinuka sisi tunaenda kulipa bili ya nyumba.